Mara nyingi nahitajika kwenda hospitali kwa shida ya afya ya watoto wangu na mimi mwenyewe. Mbeleni hii shida ilikuwa nyingi na ilikuwa inanipatia stress. Mbeleni tulikuwa tunalipia matibabu kutoka kwa mifuko yetu. Kwa kila matibabu tulikuwa tunauza mbuzi ama kuku. Wakati mwingine sikuwa na pesa za kupeleka watoto wangu shuleni. Kwa miezi 7 iliyopita, familia yangu imekuwa na bima ya afya. Kwa sasa nahitaji kuonyesha kwa simu yangu kwamba nimesajili kwa bima. CHV wangu alinielezea manufaa ya kuwa na hii bima. Pia alinisaidia kusave pesa kwa simu kutumia kalenda. Familia yangu inaweza kupata huduma bora ya afya. Ile pesa ningelipia kwa matibabu, sasa nalipia mtoto wangu kwa university.